Yeah.
Angalia Bwana.
I want us to give our tithes and offerings. And I have this antidote. Have you ever known that the many monies that you handle zimepita kwa mikono ya watu wengi na zingine zimetoka kwa devil worshipper? Zikakuja, zikapitia kwa mikono ya sport pesa, si ndio? Ni mnafikiri hiyo pesa watu wanalilia na mnakula? Leo nimeingilia watu wote. Bwana asifiwe sana. Imagine, saa ile umefurahia ati mtu amepata, mtu mwingine huko anajinyonga. Saa ile umefurahia ndio hii, mtu mwingine huko amekufa. Amen. Saa ile umekosa, umekosa. Saa ile umepata, unasherekea. Sikia, saa ile unasherekea mwingine analia. Bwana asifiwe sana. Amen. And you know this is the secret. Sikia. Hiyo pesa si nzuri. Hiyo pesa si nzuri. Alafu hiyo pesa imepitia kwa mikono ya watu wengi, ikaingia kwa mikono ya muuaji. Alafu ikafika kwa mikono yako.
Umeingia kwa bank ikatoka huko kama salary yako ya kazini, lazima itafika kwa mkono yako. Si ni kweli? Si pesa ni ile ile tu, lakini hiyo imepita kwingi. So unaambiwa toa fungu la 10 ili ukitoa sehemu ya 10 kwa Mungu. Ndipo sasa pesa itakazike ndio kufai. Bwana asifiwe sana. Hiyo pesa ni Mungu anatakasa. Sasa ili ikufae, lazivyo utakuwa ukitoa, na kwa sababu hujatoa sehemu ya 10, umetoa tu ka kiasi. Maybe ni sehemu ya 100 ama hata ni sehemu ya 1000, yani 1000 yet. 100 yet. Sio 10th. I'm talking about 10% of what you earn. Bwana asifiwe sana. Yes. This is why the Lord makes good of your money and your life. Unajua, sadaka ni sehemu ya maisha yako. Yaani ni sehemu ile ungefanya nayo kitu, ungekula nayo ugali, lakini umetoa. Umetoa ni sehemu ya maisha yako. Si ndio? So ili Bwana atakase hiyo sehemu ya maisha yako, lazima ulete kwa Bwana. Na hapo sitaweka ati tuna compromise. There is no compromise. That is the word of God. Bwana asifiwe sana. Amen. So nataka tuingie kwa mfuko yetu tumtolee Bwana. Amen. Amen. Yes, ili yako itakaswe, you must bring it. Without which, mimi nimenawa mikono. Brother Lucas, come. Yes, we are giving. We are giving. As you are giving, before you give it first. Then I will pray over it later. Amen? Amen. Yes. So we shall be singing a little bit. Yes, Sasa meji tweka. Ni kuandame Bwana wangu wengine uwe puka. Sina tamaa ya mali ya ulimwengu. Mimi ni tajiri kweli, ni mrithi wangu. Japo nisumbuaje, nitakukimbilia. Mashaka yote nayaje, nitayavumilia. Taabu hazinidhuru, nina mapenzi yako. Kwa haya na shukuru, napata yote wako. Sasa kuna kitu amkufanya dakika ile ingine. Niliposikia mbule akisema pige shangwe na mgelegele, amkupiga. So anaka duka saibe ili upige shangwe na mgelegele. Mungu na deo, tusimame watu. Iyo shangwe na mgelegele mpaka nisikie. Kwa niaba ya Lucas, nilianza tu kuongea wanaanza kucheka. Sikuambia kucheke, nilisema kwa niaba ya Lucas. Hebu amwambie mwenzako kwa niaba ya Lucas ndio kusalimia. Sasa tunacheka, namwambia kwa niaba ya Lucas ndio kusalimia. Anasema tupige makofi na tupige mageregere. Tambe na vigelegele. Haleluya, shangwe nasema haleluya. Shangwe, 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 haleluya, shangwe nasema haleluya.
kwa sababu nimekatiza. Nikisema wengine wapige vijelegele, hawapigi. Bendi Masters ni mzuri sana, familia na kazi yake mzuri. Lakini nataka malipo setting vizuri vizuri. Malize setting yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka tufanye nini? Kambia mwenzako hiyo ilikuwa kionjo. Alafu mwingine ilikuwa kionjo. Bwana asifiwe. Ambia mwambie ilikuwa kionjo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka kufanya nini? Nataka kuimba. Kama una space ambia mwenzako akupatie space. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, haya, haya. Hebu tutoe vitambaa. Kama una kitambaa unaweza kutoa socks. Bwana asifiwe. Kama una socks unaweza kutoa koti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri mko sawa sasa. Si ndio? Bwana asifiwe. Ah, piga makofi. Tuna kuibia masia.
Tunataka tuende kwa mbele za Mungu kwa dakika moja. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Tuombee watumishi wa kanisa hili, tuombee kanisa hili, tuombee wageni wetu, tuombee kila mmoja. Ombea nyumba yako, ombea kila mmoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Moyo wangu wa kutamani Baba. Moyo wangu wa kutamani. Moyo wangu wa kutamani. Moyo wangu wa kutamani. Moyo wangu wa kutamani Baba. Moyo wangu wa kutamani. Moyo wangu wa kutamani. Moyo wangu wa kutamani. Nami kama mtoto Baba. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto Baba. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto.
Father, we bless your name today. Lord, we thank you for this far. Master, we elevate you because you are good. Your sons and daughters, Lord, have given, Lord, tithes and offerings unto you. Father, bless the work of their hands. King Jesus, stand with them. In whatever needs that they have, O Lord, Father, sustain them. Prevail in their lives. I rebuke the devourer out of their hands in the name of Jesus. Father, I thank you because of this day. Lord, even as, Lord, we enter into the next session, Lord, we need you. Dwell and abide, Lord, unto the speaker, assistance, Lord, to minister to us. Father, we need you. We bless you because you are a good God. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Yeah, we give God praise. He's a good God. He's a great God. And right now, it is my pleasure to welcome our dear pastor who is going to usher us into the next stage. Let us clap for the Lord. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Vile tumekuwa tukitangaza toka hapo awali kwamba tutakuwa na mgeni kutoka sehemu za Eldoret Bishop Margaret Maheri. Siku ilitimia siku ya leo. Tulikuwa naye jana. Wale walikuwa hapa jana walibarikiwa sana. Hata baada ya wao kwenda nilisikia wengine wakisema kwa kweli hayo mafundisho hatujayapata. Kwa hivyo walikuwa nayapokea kwa mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Amen. So najua wale wamekuja pia mtabarikiwa ikiwa mtatega masikio makini msikilize Bwana anena kupitia kwa mtumishi wake. Bwana asifiwe. Amen. Just before I invite Bishop Zakaria to say something and then invite Bishop Margaret, nataka kusema kwamba kuanzia tarehe 8 mahali hapa kutakuwa na mafundisho ya uinjilisti. Bwana asifiwe. Mafundisho ni free but kuna registration fee na kuna material ya kununua ambayo itakuwa 400 shillings. Registration 100. Bwana asifiwe. Mafundisho haya yatachukua miezi minne, 4 months. Watu usema kwamba hakuna haja ya kufundishwa kwa sababu Roho Mtakatifu atatuelekeza. That's very true. Roho Mtakatifu atatuelekeza. Bwana asifiwe. Lakini kuna ujinga fulani ambao lazima uondolewe na mafundisho. Bwana asifiwe. Tulienda uinjilisti mahali na ndugu wengine na ndugu akaanza kuevangelize. Na alifika peak na akasema kwamba nyinyi wote melaaniwa na Mungu atawatupa jehanamu. Then wale watu badala ya kuokoka walitupa mikono. Huo ni ujinga ambao ungefaa uondolewe na mafundisho fulani. So we have to sit that brother down and talk to him and drive some sense in him. Yes, he was being used by the Holy Spirit, but kulikuwa na ujinga. Bwana asifiwe. You don't go that way. Mungu atawahukumu, Mungu atawatupa kwa moto. No. Bwana asifiwe. So kuna ujinga fulani ambao unaondolewa ndani yetu kwa kufundishwa. Jana tulikuwa tunafundishwa tukafundishwa types of prayer. Hebu na wazijua hizo. Wale walimis wacha niseme. Niseme kama mjinga, shaurieni. Nisema kama mjinga. Bwana asifiwe. But I know some of you are very busy doing other things and therefore maybe we shall find time and revise and review those teachings because they are very important to us. Very important. I've always talked about prayer and fasting here. And whenever we call for a prayer and fasting meeting, some of us deceive us. Yesterday, Mtumishi wa Mungu alifundisha
kuhusu kufunga na kuomba, prayer and fasting. We need to be praying, we need to be fasting, we need to be seeking the face of God every day, every time. When I see you, we got all those teachings. Some were reinforced, strengthened, and some were new to us. So we need teaching. So kuanzia tarehe nane saa tisa tutakuwa tunafundishwa hapa mambo ya uinjilisti, how to evangelize, how to go out and reach other people for Christ. When I see you, there are methodologies that we should learn, methodologies ambazo zinafaa tufundishwe tujue. Tunaenda hivi, ukifika mahali fulani tunaenda hivi. Maybe utafika kwa watu wa dhehebu lingine au dini nyingine, ni watu wa dini fulani lakini hawamkiri Kristo kuwa mwokozi, ni watu wa dini fulani. How do you approach them? Bwana asifiwe. So all this we shall be taught from that day for 4 months. Bwana asifiwe. So you are welcome. Kutoka mbali na karibu, nimekaribishwa. Bila kuchukua muda mrefu, naomba nikaribishe Bishop Zakaria ambaye atasema yaliyo moyoni mwake, kisha nikaribishe Bishop Margaret. Nawasalimu katika jina la Yesu. Mjambo. Bwana asifiwe sana. Pastor akasema asubuhi watu wa Nairobi wanajua waokopa mvua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bishop kae ukijua, sio Eldoret mnaokopa ni, lakini Nairobi gari hatuokopi, lakini mvua ndenza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kumi tulikuwa watu wengi, lakini mvua imeleta challenge. Lakini mimi huamini kwamba wale ambao wamefika ulikuwa ni mpango wa Mungu. Amen. Na Mungu ndio anakona ushuhuda wao siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna pasta yote ambaye yuko katikati yetu, haleluya, nafikiri pasta tu ambaye amefika. Pasta Mungia, utasimama tu. Haleluya. Kuja sema tu jambo, alafu urudi ukae. Bwana asifiwe. Amen. Wameokoka, Kristo Bwana. Amen. Asubuhi ya leo nina habari ya Yesu. Bwana apewe sifa. Amen. Nilitoka kazi asubuhi, nikaenda nikapumzika kidogo, tukaongea na mzee. Ya mzee aende ashughulikie mashirika hapa na pale. Sasa mimi nilipokuja kukutana na yeye nikapata habari ya taarifa nzuri. Nikasema last time leo wacha niende mapema kwa ndio sasa. Sasa nikawaacha wakijiandaa sasa wakujiandaa. Haleluya. Hiyo nashukuru Bwana kwa yote kwa sababu ya kunikisha mtu hapa. Pia nashukuru kanisa kwa sababu pia tunaendelea last time pia tulikuwa tunaendelea vizuri. Pia sasa ninaamini ya kwamba nikafanikiwa na Bwana. Wacha sifa na nguvu zilizo. Barikiweni sana. Asante sana. Pia kuna pastor mmoja ambaye tumewasiliana asubuhi kutoka sehemu za pipeline hapo nyumbani. Na niambia kuna washirika labda watazafika. Bwana asifiwe sana. Na sijawaona. Pia kuna pastor ambaye ni Yunis atasimama tu atusalimie. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wacha niseme nimeokoka. Na ninamtenda Bwana asifiwe sana. Amen. Jinsi director wetu amesema kwamba watu wanastahili kuamkishwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mimi kwa upande wangu imekuwa kama desturi. Bwana asifiwe sana. Usipoomba na usipofunga, Mkristo mkamilifu utaanguka. Bwana asifiwe sana. Amen. Utakuwa umesema unaokoka lakini hujasimama. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukiangalia dunia hii iko na mambo mengi sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wale wadanganyifu na kuna wale wamesimama. Bwana asifiwe sana.
kama uombi utajuaje ukidanganywa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Washeni tufunge na kuomba. Seriously. Mimi ni kutoka shule nilikuwa kwa maombi kufunga. Nilifungua jana. Na sio kitu kingine. Naombea tu madhabahu ya Mungu. Mungu ainue. Ni kwa ajili madhabahu mingi ambayo tuko nayo Kenya hii. Ni ya uongo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na hiyo ya uongo ndio imejaa watu. Na wewe tu sasa unakuja kwa hii kanisa, unaona kanisa lidogo, unatorokea huko. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie kwamba hakuna mtu atakuletea baraka kwako. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Baraka zinatokana kwa Mungu. Wewe mwenyewe ukijitoa kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ujue kwamba shetani hana chake cha bure. Ukikula shetani lazima utalipa. Barikiweni sana. Amen. Asante, asante sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pia hata labda pastor mwenyezi ambaye ni senior pastor maana hapa labda wengi labda wa mzuri pia atasema tu jambo alafu tukaribisha bishop. Amen. Amen. Barikiwa sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Pasipo kupoteza wakati bishop watu wamechelewa. Wakonziani wataingia kama ibada inaendelea. Haleluya. Amen. Amen. Pasa simama tu hapo, utuambia tu hai ukikaa chini, maana umetelewa. Amen. Anaitwa Pastor Mark kutoka Kidorai. Subi simame tupigie hizo makofi hapo simama. Haleluya. Haleluya. Moja. Mbili. Tatu. Karibu.